you free advice that those of you who are hoarding dollars, you shortly might go into loss. Hey, nadizo niko nazo tupu. You better do what you must do, because this market is going to be different in a couple of weeks. How will I take the dollars? Niko na dollars peke. Nilikuwa na 1 million Kenyan shillings. Nikaenda nikabadilisha nikapatiwa at $1,000. Mimi siwezi kubali hivyo. No. Wasilione kama mimi ni mtoto hivi. Wasilione kama mimi ni mtoto. Kwanza hata hizi dola zao nazichoma na niende waende wanipatie Kenyan shilling. Wananiambia ati sasa dola imekuwa kidogo kuliko Kenyan shilling. Kwani hata view nimezibebana nazo zinanichosa za nini kama hazina value? Hizi kwanza hata nitazifunika hapa ama nizichome na niende wanipatie Kenyan shilling yangu. Wasione wasicheze na mimi. Wananiambia nini sasa hao? Mekore Kenyan shilling hizi yako. Watanipatia Kenyan shilling yangu. Wacha niwakute. Kadema kore.